hatumii tena mirija kula chakula. Sasa anakula chakula chake anachokitaka yeye mwenyewe. Yuzi kwa mara ya kwanza alikaa, viungo vyake vyote vimeshaungwa, japo vitahitaji miezi kadhaa kwa viungo kuweza kufanya kazi vyenyewe, lakini kukaa na kaa. Sasa anatembea kwenye wheelchair, na weekend hii kwa mara ya kwanza ameliona jua, kwa sababu baada ya kuwekwa kwenye wheelchair alitembezwa katika bustani za hospitali ya Nairobi, akaliona jua kwa mara ya kwanza akiwa kwenye wheelchair. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.